Jina naitwa Agnes Jacobson, ama unaweza kaniita Agnes. Mimi ni mgeni hapa Denmark, natokea Sweden. Nimekuja hapa Denmark kwa sababu ya uzinduzi wa filamu moja inaitwa Queen na nyingine inaitwa Usijisahau. Nilipokuwa nimekuja kwenye uzinduzi wa filamu pia nimekuja kwa lengo lingine la kujiunga na VID Production. So ndo maana lengo langu kubwa limekuwa ni hilo. Nimefurahia ujio wangu hapa. Nimekutana na watu mbalimbali ambao nisiowajua na wenye nimejua. Mimi ni msanii mpya ambaye ninaanza. Ni vingi nisivyovijua, lakini ninatumaini nitafanya kitu kizuri. Nina imani watafurahia na kazi yangu. Ninajiamini kwa sababu mwanamke kujiamini. Nashukuru sana.